السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea pale tulipoishia katika darasa letu la tajwid. Tulikuja hapo katika mithali hukumu ya ikhfa shafawi. Tukasema mfano hum bihi. Tunaona mim khalia haina kitu, alafu mbele imekutana na herufi ba. Tukiona mim imekutana na ba, hiyo ni ikhfa shafawi. Ni hukumu ya mim saki, yani ni hali, yani ni hukumu ya mim sakina ambayo hukumu yake nini? Tunafanya ikhfa ushafawi. Tunaficha kutumia lips. Akatoa mfano wa pili, hum barizun. Naona mim haina kitu, alafu mbele imekutana na ba. Kwa hiyo ikhfa shafawi ina herufi moja tu ambayo ni ba. Ikhfa shafawi ina herufi moja ambayo ni ba. Sawa? Kwa hiyo darasa letu la leo tumeongelea hukumu ya mim sakina kama tunavyoona. Anasema ashahid fal awwalul ikhfa'u 'inda al ba'i wa sammihi shafwiya bil qurra'i. Hiyo ni shi'ar, yani ukitaka kuhifadhi kwa haraka basi utachukua hiyo shi'ar. Inasema hukumu ya mim saki, inasema fal awwalul ikhfa'u 'inda al ba'i wa sammihi shafawiya lil qurra'i. Yani hukumu ya mim sakina, anasema fal awwal, ya kwanza, al ikhfa'u 'inda al ba'i, yani ikhfa mbele ya ba, yani mim sakina ikikutana na ba inakuwa ni ikhfa. Wasamihi shafawiya lilqurai, na wameita shafawiya, yani maqurai, wasomaji wa Qur'an, maqari alquran, wameita hii ni shafawi kwa sababu inatokana mim inatumia lips na ba inatumia lips mbili, ndio maana akaita ikhfa ushafawi. Tunaficha kwa kutumia lips kwa sababu mim ni herufi inatoka baina shafatain na ba inatumia pia shafatain. Naam, tunaendelea na amthila. Kila tunaposoma tunakutana na mifano, na wewe mwanafunzi wetu mpendwa pia tunapenda ukisoma pia utolee mifano. Amthila, mifano, alal mimul ikhfa, alal mimul mukhfat, juu ya mim ya mukhfat, yani tunatolea ile mifano hu ikhfa ushafawi. Ametoa hapo mfano alaihim bunyana. Amthila, tunaona mim imechanganywa katika herufi yenye dhamma ambayo ni ba. Mim imekutana na ba, na tunaona hiyo mim haina kitu chochote, ni khalia. Tunasema mim khalia, imeepukana na vitu vyote, haina fatha, haina kasra, haina dhamma. Mfano wa pili, dakhaltum buyuta. Hiyo mim tunaona imekutana na ba. Tumesema ikhfa shafa ina herufi moja tu, ni ba. Ehe, nuruhum baina. Allah, mimi nimesoma mifano mitatu. Sasa naomba wewe mwanafunzi wangu nawe unisomee hiyo mifano ya chini. Naomba unisomee wewe mifano ya chini, naomba unisomee wewe kwa hukumu ya ikhfa shafawi. Tunaendelea tadrib zangu, naanza kuzitoa hapo. Anasema dha khatwan tahta hukmu al-ikhfa shafawi, niweke alama, yani eka alama mstari mbele ya hukumu ya ikhfa shafawi. Thumma a'id kitabat al-kalima, kisha nirudia tena kuandika hilo neno. Hizi ni mifano, utaniwekea khatu, utanichorea mstari kama tunavyoona hapa. Amechora mstari, mfano yutafu alaihim bika's. Tunaona mim imekutana na ba ambayo ina kasra, sawa eh? Kwa tunaona mim imekutana na ba, yeye chini amepigia mstari, sawa eh? Amekuonyesha kwamba hii ndio hukumu, alafu huku akaja kurudia lile neno akaliandika alaihim bika's, kwamba hii ndio neno letu tulikuwa tunalihitaji. Japokuwa aya imeanza ndefu, lakini lengo letu lilikuwa katika hii alaihim,
tunaona mim alafu mbele imekuja bikasin. Kwa hiyo imechukuliwa ile mim ikachanganywa katika ba. Kwa hiyo imefichwa. Ikafichwa, haijachanganywa, imefichwa hapo. Ehe, kwa hiyo wewe utaendelea kunitolea mifano hiyo ya mbele. Fa idha dakhaltum utasoma wewe mwenyewe hapo utaniambia mim ikuta, yani utaniambia shafawi ni sehemu gani. Wabillahi tawfiq. Kutana nasi katika darasa lijalo.